Leo naenda kuelezea matumizi ya data validation. Data validation inatusaidia sana katika kujaza information ambazo zinakuwa na machaguo. Kwa mfano kama seksi au umri. Pia tunaweza tukachagua labda kama labda kazi, unaweza ukaviweka pale. Lakini kwa hapa hivi kulingana na table yangu au Excel yangu nilivyopanga, nimepanga kuna sehemu ya kujaza ambayo ni sex alafu na age. Sex hapa utakuja highlight sehemu ambayo unataka ujaze pale. Alafu unakuja kwenye data, alafu baadaye unakuja kwenye data validation hapa. Kuja kwenye data validation unakuja kwenye setting. Setting kuna sehemu unaweza kwamba namna ya kuarau na allow data zikoje. Mimi na allow kutoka kwenye list. Kwenye list yangu nataka nijaze F au M tu. Lakini huku error message natakiwa niandike labda sexy. Naweza nikaandika kwamba labda akikosea please check well the detail. Series kwa mfano tuandikia hivi haya kwa tayari hapo. Kwa hapo hivi kwa mfano huyo ni Hamisi ni M, lakini Adera kwa hiyo unaweza ukawa unatumia tu pembeni huku unajaza. Omari ni M, Neema ni F. Lakini ukiweka tofauti na hizi M na F, kuna message ambayo utaipata kwamba hivi please check well the details. Kwa mfano hapa nimeshaandikia hapo mfano ni female au male. Kwa try hapo, tarudia tena. Taandika kama F, taandika F. Hata kama ukiandika labda female kabisa. Yenyewe nakwambia uangalie vizuri. Kwa hapo unakuja tu unabadilisha hapo kama ni female, naandika kama ni F. Utaendelea hivyo hadi mwisho sasa. Basi ukimaliza hapo sasa unaenda kwenye age. Lakini kwenye age data validation inasaidia kwa kuwa unaweza ukaweka range. Lakini pale utakuja highlight pale. Baadaye utaenda kwenye data, hapo unakuja kwenye data validation huku. Utaanza na setting. Setting yako nataka uweke ni huru namba hapo. Lakini utaweka minimum. Minimum natakiwa labda tuanzie umri wa miaka 18 hadi 25. Kwamba yani anayetakiwa kusajiliwa hapa lazima awe na miaka hii hapa kuanzia 18 mwisho 25. Alafu nakuja kwenye error message hapo. Andika tu age. Kini hapa akikosea sasa natakiwa aambiwe please check range. Mfano labda inaweza nikamwambia kwa mfano 18 hadi 25. Hapo utakuwa umeshamaliza hapo. Utakuja hapa utajaza tu umri mfano kama 19 26. Tayari hapo itakuwa imeshazidi. Kwa please check the range. Kwa mfano hapo hivi nimeshakuandikia hapo 18 hadi 25. Kwa utakuja kubadilisha pale utaandika hata 18 ni sawa, 25 ni sawa. Lakini ukiweka tu tofauti na hapo itakuwa imeshabadilika. Kwa hiyo hapo ndio inasaidia kujaza detail ambazo zinakuwa na machaguo au range. Kwa utajaza hivyo hadi mwisho. Asanteni sana kwa kusikiliza. Pia usahau kusubscribe channel yangu na share video hii ili uendelee kupokea mafunzo mengi ya computer application. Asante sana.